The FKF has commenced the selection process for under-17 players who will join the national team for the CECAFA Championship and the AFCON Zonal Qualifiers in Uganda in December. Now, FKF officials led by the Rising Stars head coach Salim Babu braved the scorching sun in Mombasa to scout for players at the Ronald Ngala grounds in Mvita constituency. Tume qualify kwenda AFCON under 20. So tumekuja hapa kutafuta talent kwa sababu tumeamua sasa tujaribu kuchukua vijana kutoka kila region kwa sababu ukiangalia kutukita Nairobi pale tunafungia watu wengi sana talent. So na talent pia ziko huko mashinani. So tumeamua mara hii tuanze mashinani kutafuta vijana wa under 17 tunaenda kucheza CECAFA bado tunaenda Uganda tena December itakuwa December hiyo. So tunatarajia kupata talent nzuri. So that's why ndo tumeanza kutembea kwa kila region. So tumeanza na hii region ya Mombasa. Tutatembea region zote mpaka tu make sure tumemaliza tumepata talent ile nafaa alafu tutaenda tukienda Uganda nafikiri tuta qualify tena kwenda AFCON tena kwa under 17 so hiyo ndio malengo yetu hapa.